Bado nipo na wewe mtazamaji wa Rich Media kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki ya mabingwa wa kihistoria wanaendelea kupata haki yao na kuweza kupata tiketi ya kuelekea nusu finali. Nikasema kwamba lazima tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Naweza nikasema kwamba kocha wa Ahly ni shabiki namba moja wa klabu ya Young Africans kutokana na makubwa ambayo wanayafanya katika misimu hii, ambapo kimsingi kocha huyo anaitwa Malek Kolelo. Ni kocha wa Ahly, miongoni mwa makocha ambao wenye status kubwa kweli, wameweza kuwapa tiketi moja kwa moja. Tulishuhudia katika mechi ya Young Africans na Mamelodi Sundowns ambapo kulipatikana 0-0 katika Benjamin William Mkapa. Kocha huyo alikuwa ni namba moja kabisa kuposti. Ngoja kwanza nikukumbushe kile ambacho amekizungumza, then nikwambie full package ya nzima ambayo amezungumza mwanzo mwenga, na nitakwambia kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100% kupitia goli ile ambalo ameweza kulikataa refa Lee wa mchezo huo wa siku ile. Alikuwa na Mamelodi Sundowns dhidi Young Africans katika dimba la uko mitaa ya South Africa. Ungana na mimi kuendelea kukupa story hii. Kocha kidogo katika mechi iliyopita ya Young Africans na Mamelodi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Insta story, Instagram upande wa Insta story, ameshare picha akiwa karibu na TV yake ikionyesha kuwa alikuwa akifuatilia mchezo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwenye picha hiyo ambayo anaonekana alipiga mechi ikiwa kwenye dakika 5 na da mwisho zilizoongezwa na mwamuzi yes, kocha wa Al Malek Kolelo ameisindikiza kwa ujumbe unasomeka, did you also see the game? Kwa tafsiri yake, na wewe umeangalia mchezo au mechi? Marabana, ikumbuke hata kama ikitolewa Al na Mamelodi watapita. By the way, hizo ni stories za hapa na pale. Sasa kocha huyo imeona kabisa ni kama shabiki namba moja wa klabu ya Young Africans, kwa sababu ukishuhudia the way wanavyocheza ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikicheza katika safu. Tumeshuhudia kile ambacho wamekifanya kinaonyesha wazi kwamba kabisa Young Africans inaenda kufanya makubwa sana barani Afrika. Makubwa ambayo wameyafanya amithiriki. So ni jambo ambalo limezua gumzo kwa kweli na ku take over like never before. Ni kama aibu kwa Afrika kiujumla. Hata leo baadhi ya mchambuzi kutoka South Africa aliweza kutumia TikTok yake kuzungumza makubwa, ambapo aliweza kuzungumza kitu ambacho kimejaribu kuagusa mioyo ya wadau na hususa katika swala zima kwa kile ambacho amekifanya. So refa amini kocha wa Al ameweza kusema kwamba Young Africans wameweza kuzurumiwa goli hilo, inapaswa kabisa goli hilo lio kwao na wanapaswa kupata motisha na kuelekea kupata tiketi ya nusu finali. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na kila mtu amekuwa akilizungumzia, lakini pia baadhi ya wadau wamekuwa wakiweza kuzungumza katika mitandao ya kijamii kama klabu ya Young Africans inapaswa kupata fursa ya kuendelea kusalia katika nusu finali kwa sababu wamefanya makubwa sana. Tumeshuhudia mbungi safi kwa siku ile ambapo Young Africans waliweza kucheza goli. So taarifa zimekuwa nyingi zikizua gumzo, kila mtu amekuwa kiliandika hili na lile. Hata Jimedeli Saidi kupitia ukurasa wa Instagram aliweza kuwatetea klabu ya Young Africans kwa sababu inaonyesha kabisa goli lile liliweza kuingia ndani. So kocha huyo yeye ni miongoni mwa makocha ambao wenye status kubwa kwa kweli hapa Afrika, ameweza kutetea ni kutoke kule Misri. Ameweza kuamini kwamba na kuthibitisha kwamba lile ni goli halali. So kocha kama amesema, jua kuna sababu maalum kwa nini kaongea, na maana kabisa ni goli ambalo Young Africans wanapaswa wapewe na kuendelea kupata tiketi ya dirisha nikizungumzia nusu finali, ambapo kwenda kupambana kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo zimeweza kupata tiketi hiyo ikiwamo Al kutokea Misri, TP Mazembe kutokea Congo, Express de Tunis kutokea Tunisia, lakini pia na Mamelodi Sundowns ambao wameweza kupata tiketi ambayo ni ya dhuruma kabisa kutokea South Africa. Sasa ukiweza kuzungumzia mtu ambaye ameweza kufanya vizuri na kuweza kuwatoa katika nyumbani kwao ni pamoja Young Africans. Ameweza kuandika historia yao kuweza kumtoa Mamelodi Sundowns katika nyumbani kwao, na imekuwa ni hatari sana klabu kama Young Africans kuweza kufanya makubwa ambayo wameyafanya. Na ukizungumzia miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa sasa hivi vikiogopewa kwa Afrika hii ni pamoja Young Africans, inaingia katika rekodi ambazo zimekuwa zikiogopewa kwa sababu ubora wao umekuwa mkubwa kweli kweli. Hata kocha ambaye anawafundisha amekuwa yuko being punctuality, amekuwa akifanya makubwa. So ni jambo ambalo limezua gumzo na ku take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa
tuone pengine kafu atakuwa na mtazamo upi wa kuzungumza ilo halo. Ilo hapa ambalo limetokea. Na Refa Ali ameweza kutumia ukurasa wa Instagram kubishana mabishano katika upande wa DM ikizungumzia message. Na yeye mwenyewe Aji Manara ameweza kutumia kuposti hizo message katika mabishano, na Aji Manara hizo kumchana A to Z kwa kile ambacho amekifanya. Yeye ameona kabisa sio sahihi. Hata mchambuzi amesema kwamba inaonekana kabisa kuna kibunda ambacho kimetolewa, lakini pia binafsi kocha wa Al-Ala ameweza kuwapigia kwa kusema kwamba unafaa Young Africans waelekee katika hatua ya nusu finali. Kila mtu amekuwa akitetea story hiyo kila kukicha, story imekuwa kubwa, kila mtu amekuwa akizungumza katika mitazamo yake. Mitazamo mingi ya wachambuzi wameamini kwamba ile ni goli. Hata ukimzungumzia mchambuzi kama Jimmy Saidi ametumia kwa sako Instagram kuonyesha kwamba ile ni goli. So kila mtu amekuwa akizungumzia katika hatua ya hapa na pare. Hata Shafi Dauda ameweza kutumia mitandao ya kijamii kuhamisha kwamba ile ni goli ambalo Young Africans wanapaswa kupewa. So kama ikibainika refa amekula rushwa na uongozi wa CAF, kuna namna ambayo itafanyika kufikishana FIFA. Sasa FIFA chini ya Gianni Infantino, kesi itakuwaje? Kwa sababu yeye ndio bosi wa virabu vyote, ama bosi wa mpira wa duniani kwa ujumla, Infantino Gianni ambaye ni Switzerland. So ni jambo ambalo limezua gumzo na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii. Jimmy Delisaidi ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuzungumza na kuweza kuatia moyo Young Africans, kwa maana kusema kwamba ile goli linafaa kabisa Young Africans waweze kupata tiketi ya kuelekea katika hatua ya inayofuatia, nikizungumzia hatua ya nusu finali. Wameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Yanga imetolewa kwa dhuma ya VAR, punda afe mzigo wa Bwana ufike. Ndivyo unaweza kusema kwa matokeo haya, alam ambayo Mamelodi wameyapata. Yes, wameshinda kwa penalti, lakini hawakupaswa kupata hawakupaswa hata kufika huko. Aziz Ki alishawanyonga na kamba ya mnazi. Yanga wanapaswa kulalamika haya maamuzi ya CAF, hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikae sawa na ikibainika walau mwamuzi atahukumiwa. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara wote, the world cycle umevuka mstari. Why is your goal? Job well done, Gongowazi. Sina cha kuwadai wanangu. Good team spirits, maturity, statics, awareness, perfect team work, fantastic communication, etc. Mr. Hiki kuendelea na mashindano, waamuzi wa madhurumu. There are always next time, heads up boys. Akatuma mbili kama kushukula, akasema Ben Kazumari Ntipa, the voice of voiceless. Hii ni according to Jim Lesedi ambaye naye ameweza kuwakingia mgongo. Una mtazamo gani kwa kile ambacho amekizungumza kocha wa Ahly Malek Koleo? Niachika na kubanda comment, tapitia maoni yako. Endelea kusalia kupitia YouTube kupata habari zetu mara tu utakapoziweka mtandaoni, na tutatamatisha sakata ambalo linaendelea dhidi ya kocha na mabingwa wa kisoka wa soka na hapa Tanzania. Mimi ni presenter Rich once again.